Ni kama kawaida kutoka idara ya Acheche Karakomi Talekoma na Agri mpaka Zanzibari kule baada ya media Kisonge. Tunaendelea kuwakilisha chama la wana kama kawa kama Daz. Yapa hii wanaita Alien Warfare kutoka idara ya Acheche kama kawa kama Daz kama kawaida. Namba ni zile 0656035353 mpaka Zanzibari kule baadaye media Kisunge na kule ndani ya pande za Mwana Kurekwe njia kuu ya kuelekea Nyarugusu na bila kusahau ndani ya pande zile wanazoziita migombani ya Zanzibar kwa Malek na kule ndani ya pande za Tumundi Msheli tuko na Mr. Mbega na huku ndani ya pande za wanaita nini kule wanaita pande za Jang'ombe msikiti wa jeshini pale tuko na Mr. T. Fika upate hadi diski, flash diski, MTCD, keyboard mouse kama kawaida. Cholo ndani ya pande zile za ofisi za wakilishi kama kawaida na kuwakilisha vyema na Mteza video kama kawaida idara ya Acheche anaendelea kuwakilisha vyema sana katika pande hizo za Zanzibari. Na huku Dar es Salaam tuko na Machibi ya Amastan kule Kigamboni katika ukumbi wake wa kisasa wanaita Msaus na kule ndani ya Sengerema tuko na Malingumu kitu nguvu hapa hii wanaita Alien Warfare. Bwana kitu inakuja kama hivi toka ndani idara ya Acheche tunakuja hivi. Yes, wanaita Alien Warfare na kampuni kubwa ya Action House iko na idara ya Acheche hapa Kariakoo mitaa ya Lekoma na Agri Media, World Media, Action House, Shadow Valley Production na Acheche Production ndani ya Tanzania. Tunaendelea kuwakilisha vyema sana bwana kitu nguvu hapa hii wanaita Alien Warfare wanaendelea kuwakilisha kama kawa hii kama dawa kama kawaida. Bwana niite Mnyamwezi DJ Maki tunaendelea kusababisha kama kawa kama Daz kama kawaida. Wana vitu nguvu kama hivi. Bwana tuko katika anga kuu kabisa za dunia. Huku ndiko kwenye majabali makubwa ambayo sisi tunaitaga nyota. Na majabali haya yanaelea katika uso wa ulimwengu kama vile dunia inavyoelea pia. Ukisema ulimwengu unasema ni universal. Ukisema dunia unasema world. Tofautisha vitu viwili. Kuna ulimwengu na kuna dunia. Alien Warfare. Bwana kuna kitu kama kimondo hivi kimedondoka, lakini hizi ndio zile nyota zinazokaa juu ya anga. Ni ndani ya wanasema ni Los Angeles, California. Ni katika moja kati ya nyumba ambazo zipo katika mji wa Los Angeles, California. Wewe uweze kwenda na ile box kwa jamaa. Wewe vipi mtakunilisha hapa bwana wewe? Get out. You can't. Nasemaje toka nje uwezi. Mara anapokea simu huyu bwana. Marks. Hey Marks up. Hey, what's going on? Hey, vipi boss? Nini tatizo? How you doing? Unajisikiaje? Okay. Hakuna tatizo. What time do you need to see everybody? Sasa hebu niambie unahitaji labda ni onane na kina nani? 100 tomorrow the team. Kesho saa 1 asubuhi. Okay sawa. Hamna tatizo kiongozi. No, I have. Hamna. Hamna tatizo. 8 months or so since he was. Na imani kabisa miezi 8 imetosha kabisa. Why? I mean, sir, I can just grab Bailey. Vizuri. Guys are just back up. Nitawaambia wote tutaenda. Sir, actually, as far as I know, I don't even think Mike has his calls. Lakini nilimkosa Mike katika mawasiliano. Sasa sijafahamu heshima kama naweza nikampata. Lakini hamna tatizo, kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Yeah. Ndio. We'll have everybody there, Mike included. Na imani kila mmoja atakuwepo hapo kesho mpaka na Mike. After that. Nimekupata mzee, nimekusoma. Alright. Hey. Bwana kesho anahitajika waingie mzigoni, waingie kazini. Na anasema hata na Mike naye pia atakuwepo bila shaka. Na moja kwa moja wameshapewa taarifa kwamba kuna nyumba moja, kuna hawa jamaa hawa wenyewe maandishi hapo ukutani, Al-Qaeda. Bwana kitu Al-Qaeda walifinywa na hatimaye makamanda wanaenda sasa kuingia katika nyumba ili waweze kuwakomboa walionaswa. Inasadikika mmoja kati ya viongozi amenaswa na ameletwa katika haya maeneo kufichwa. Kikosi cha Navy SEALs kinaingia katika maeneo hayo kwenda kumkomboa huyo kiongozi.
Walioshikwa ndani wanalazimishwa wapate mawasiliano na kiongozi mmojawapo wa serikali, waziri. If you let my family go, nasemaje? you can do whatever. Naombeni familia yangu iende. Mimi nitafanya chochote mnachokitaka, lakini nataka familia yangu muiache. Wanaume wanaingia ndani. Kimya. I'm not for... Mimi sio mpuruzi. Najua nyi watu wa serikali mnajitia wajanja sana, mnajifanya mna akili. Bwana wanaume tayari wameshaingia, wanawasha moto. He? Yahe, tatizo nini shaha? Wamekuja Navy Seals, ni wale waliomuondoa Osama bin Laden kule ndani ya nchi ya Pakistan. Ni wamekuja hapa kwenda kumkomboa waziri wao baada ya kikosi cha Al-Qaeda, kikosi cha kigaidi. Hawa sio Waislamu bwana, hawa wanaitwa magaidi. Labda Uislamu wanafanya kuwa ni kama nguzo, kutekeleza kama ngao, kutekeleza ugaidi wao. Haya sasa mambo yanaendelea. Azizi ebwana tena umeshingia katika kichumba. Freeze Mufati. Freeze Mufati. Sick bastard. Nitamua ujamaa. Nitamua ujamaa, nasema mtoe hizi bunduki zenu na muondoke hapa. Bwana makamanda wako vizuri. Marco, wamemshika Marco. Little brother Marco, how about that? Ndugu yako anaitwa Marco. Kumbe nyinyi sio Waislamu, ila mnafanya kwamba kama Uislamu ndio nguzo yenu ya kutuandikia watu. Hawa jamaa wanaonekana kabisa kwamba ni Wakristo hawa. Majina yao kama kuna mmoja anaitwa Modav, Movdal, mwingine anaitwa Marco. Hamna Muislamu mwenye jina kama hilo. Japokuwa Uislamu ni dini sio jina. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuitwa jina kama hilo. Sasa jamaa anasema wafanye mabadilisho. Yeye yuko tayari kabisa kumwachia huyu kiongozi hapa, lakini yeye pia aachie ule ndugu yake pale chini. La sivyo atamua huyu kiongozi ambaye anaonekana kuwa ni muhimu kuliko yule kijana wake kule. Amekuja na mtoto wa kike naye pia. Marco, go first. Anasema Marco, go first. Marco, nyanyuka na ukuje huku kwanza, alafu na mimi ndo namwachia huyu. Navy Seals lazima wawe wajanja. Ilibidi kwanza watulie, wakakaa kimya kwanza, wakakubali kuweza kumwachia Marco, lakini pale pale waliogeuka, lakini kwa bahati mbaya wamemponza kiongozi kupoteza maisha. Kiongozi ametandikwa risasi na mbinu walizozifanya zimefeli. Viongozi ambao wamekuja kukomboa wote is dead. Hakuna aliyebaki kuwa mzima. Bwana, hili jambo limemtesa sana mpaka leo. Na sasa ameambiwa afanye haraka afike kwenye kambi, kwa sababu kuna jambo moja la muhimu, anapaswa unganishe vikosi ili wapate kuelekea katika majukumu mengine. Ni miezi 8 walipumzishwa kazini. Kwa sasa katika chumba maalum kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi gani kuweza kulenga, kuna bibi mmoja yuko hapa. Na pia alikuwa anataka kulenga ili aweze kujua anawezaje kupiga watu. Stick with this guy a little bit longer. Naomba kama tabasi kitu hapa alafu nione unapigaje. Moving up to a chain. All right, okay. Hamna noma. Mimi natuanga kweli. That's good. That's a little pun. Nataka kunichezea mimi. Chezea mimi wewe. Bwana huyu alikuwa ni mkufunzi wa kitengo maalum cha ulengaji wa shabaha. Na pia alikuwa ni mmoja kati ya Navy Seals ambao waliweza kufanya jambo takriban miezi 8 iliyopita nyuma, wakaekwa pembeni. Miezi 8 ama 9 hivi. Wanasema 9 months. Walk in. Yeah, I'm busy. Give it to one of the other guys. Anasema bwana, mimi niko busy hapa, naomba niache kwanza kidogo kiongozi wangu. Niko busy.
Wakati ule mtaalamu wetu amekuja kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, lakini hata hivyo anajaribu kuja kuzungumza na wenzake kwamba makao makuu wameweza kuita wafanye majukumu ambayo kidogo ni mazito, lakini hakuna budi kuyafanya hayo majukumu. Wanapaswa kuelekea katika kiwanda kimoja. Inasadikika kuna tatizo kubwa limetokea katika kiwanda hicho. How's she doing? Shit, I don't know, bro. Why don't you ask her? She's your wife. Anauliza rafiki yake, familia yake ikoje, na aliwajaribu kumweleza, na jamaa alikuwa anadadisi sana kujua familia ya mshikaji wake ikoje, mpaka ilibidi jamaa muulize, Mike, mbona uuliza sana Mike? That was a react. Mike, kwani imekuwa ni mke wako mpaka unamuuliza hivi? Yule ni mke wangu mimi, sio mke wako wewe. Sawa, lakini nimekuuliza tu, basi naomba uniache. Sawa, haina haja kuniuliza sana, inatosha. Ala, Avery's putting an op together and he wants you on my team. kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ndugu yangu. Reinstating you. Unatakiwa utoe mawazo. Unaonekana kama vile una mawazo makali sana. Kesho kunako majira ya saa 7 tunapaswa kuondoka. Na hiyo tumepewa ni amri. Kwa hiyo unapaswa kujiandaa. Mikey pamoja na wenzake wanapaswa kujiandaa. Kuna majukumu ambayo yamekuja, na haya majukumu ni lazima yatekelezwe. Anafikiria baada ya miezi 8 ya kukaa nje ya kazi na akaja akaanzisha timu yake hapa, sasa ni muda mwingine umewadia kwa ajili ya kupata kuelekea katika majukumu mengine. Baada ya kutoka katika ile timu yake ama katika ofisi zake na kuja kupata moja moto moja baridi, lakini Mike yuko na mawazo leo. Yuko na mawazo sana kwa sababu ya yale ambayo yameweza kutokea miezi 8. Anahofia anaweza kaja katokea tena wanapokwenda kufanya hii operation inayofuata. And just like that, you got a man killed. Anakumbuka tukio zima ambalo limepelekea baadhi ya viongozi kupoteza maisha wakati wamekwenda kuwakomboa. Sasa Mike anahisi na hili jambo linaweza likatokea tena. Hili balaa linaweza likatokea tena, hili ikawa ni shida. Ni makao makuu ya kitengo maalum, na katika baadhi ya sehemu za vyumba hivyo kulikuwa kuna chumba cha mazoezi. No, this girl's real. Bwana, nimeshakwambia tokea kitambo, ule demu sio demu wala nini. Achana ule demu, mtu wangu. He's real. Demu yuko kamili bwana. You ever get a look at Thorpe's? Hivi ulimwambia ule demu ni kabila gani? Lutiani ama? Latvian. Yule ni kutoka Latvian. Lakini she's not my girlfriend. You trying to tell me that you ain't made a movie? Unataka kuja kuniambia kwamba sio demu wako, unataka kutengeneza movie ama ni vipi? So let me get Labda unataka kutengeneza movie kwa sababu sie kwa mabusu yale. Maana yale mabusu yale si kufa mtu, si dunia hii. Alafu unakuja kusema eti sio demu yako. Wewe demu wako bwana. Alafu mademu kutoka Latvia si uko wapi huko wanakuwaga watamu, wazuri. That's right. Feel for you, Thorpe. I feel for you, Thorpe. You know, I think you might be the first Navy SEAL in history to die a virgin. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikupe story ya mmoja kati ya maskari wa kitengo chetu cha Navy SEALs wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni mkali kuliko wote na hajawahi kutokea. Alikufa kwa sababu ya demu. Sasa na wewe jinsi unavyoanza kujipeleka kwa huyo demu utakufa kwa ajili yake, unajua. Oh, sweet baby Jesus, no. Sweet baby Jesus. Nakwambia ukweli mtu wangu. Mimi kama rafiki yako ukweli lazima nikupe kidogo dondo kitu tunachokifanya huenda kitaenda kikawa tofauti. Actual cocaine. Jamaa kama vile anazungumza lakini anaonekana anazungumza uzembe. Mshikaji wake anawasha mashine tu muda wote. Hata kumsikiliza anachokiongea. Sababu anazungumza ujinga. Atakuja kufa kwa ajili ya demu. As a medical professional, you should be more mindful of your health. Stupid. Anakwambia kitu kimoja mtu wangu. Bullshit. Kwa uprofessional wa matibabu, yule mwanamke anaweza pia akakusaidia kutokana na msongo wa mawazo uliokuwa nao. What's with Bwana, hebu niambie mtu wangu kwa upande wako. No. Yeah, Mimi kwa upande wangu hamna shida. I'm getting sick of Amekuja kuambia machizi wake kwamba kuna majukumu wametumwa kutoka makao makuu. Hii ni direct order. what to do. Like, Inakuwaje ama sia yeye wanatugia kazi ngumu alafu baada hapo anawatukana Yesu Kristo. Wamekuja watu wenyewe hao hapa. Kiongozi mama amefika. We were told 1300. These gentlemen wanted to see where you work. Tulisema ya kwamba ni saa 7 kamili tuko hapa na hatimaye tumekuja. Naona vijana ndio mmeshakaa tayari mkao kule, si ndio? They'll be going over your briefing. Sasa tunataka tuwape taarifa kidogo. Taarifa kwa kile ambacho mnaenda kukifanya.
Kikosi cha NASA kimetambua kwamba kuna uvamizi ambao umetokea kutoka katika sayari nyingine, umekuja katika hii dunia yetu. Chris, this comes from topside. Sasa Chris, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba tunaenda kupambana na vitu ambavyo huenda vimetoka katika ulimwengu mwingine. Chris, where's your brother? Chris, yuko wapi ndugu yako? I honestly doubt he'll show. Sitaki niseme yuko wapi, lakini inaonekana hajavutiwa na hii show na hajaonekana kupendezwa nayo, na ndio maana hata kufika hapa. I want to sit on the sidelines when his number's been called. With all due respect, sir, Mike's just not the man that you remember. He's right. Lakini anasema ya kwamba Mike A few pounds. ana tatizo, atakuja. Mike huyo hapa kashakuja. You leave your walker out. Ni ndugu na mtaalamu Throp ambaye ndiye aliweza kupewa kazi na hatimaye Mike amefika. Kamanda, nimefurahia sana kukuona. Naona timu imekaa vizuri sasa. These gentlemen. Mabwana, nimekuja kukutana na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wa kwanza ninaowapenda kuliko watu wengine. United States Navy SEALs. Jamani, nyinyi tunawatambua kama United States Navy SEALs. Kwamba ni vijana wenye uwezo mkubwa na mmeshafanya majukumu yetu makubwa sana. What we know. Sasa what we know, tunachokifahamu ni nini? Tunachokifahamu ni hiki. Base is located in the forests of the Caucasus. Inasadikika kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kudondoka katika hii sayari yetu, na hivi vitu vimetoka katika sayari nyingine na hatujaweza kufahamu ni kitu gani, na huenda vitu hivi tayari vimeshavamia katika baadhi ya sehemu ambazo nyinyi mnapaswa mwende. Shut up, Jonesy. Are we finished? Are we finished? Naona kwamba mnacheka, tunajaribu kuwaambia kuhusiana hivi vitu vya ajabu, lakini hamtaki kutolewa. No contact with anyone in the building for the past 12 hours. Mpaka sasa tumeshindwa kupata mawasiliano ya mtu yote ambaye alikuwa ipo katika hilo jengo, na hilo jengo linaonekana kuvamiwa na vitu vya ajabu kutoka katika ulimwengu mwingine, wanasema ni alien. Kama unavyoweza kuona hapo nje hakuna mtu yote ambaye anaonekana, na mpaka ndani mawasiliano hakuna. This image was taken at 1400. Na hii imechukuliwa dakika zaidi ya 1436 at 1437 na mpaka dakika 1437. They go. Sasa watu wameenda wapi? So you're saying that in Ndio hapo hatuwezi kujua kwa sababu watu wanaonekana kama vile wameyeyuka, na hapo watu ni wengi. Hundreds people wanafanya kazi hapo na kuingia na kutoka pia. Thursday or some shit, you know? I mean, Au labda watu wana kiu chao, wamebaki ndani na sherehe zao, wameshindwa kutoka nje. Acha upuzi wewe bwana mdogo. Hili jambo liko serious kwamba watu katika hilo eneo wote wametoweka. Haionekani kama ndani kuna mtu yote wala nje kuonekana kutembea mtu yote katika hilo jengo la kibiashara. Na hilo jengo pia lilikuwa ni jengo lenye maabara kibao za uchunguzi. When you're in the field getting your ass shot off. Sasa mnataka sisi ndio twende, si ndio? Twende sisi sote hapa. Hiyo kazi mbona kama inaonekana ni ngumu? Mngeweza kutuma kitengo maalum cha UFO. Yani UFO. He recommended this team for the job. Tuna imani kabisa kwamba vikosi vingine vitakuja, lakini nyinyi ndio tunahitaji kuwatanguliza kwa sababu kazi yenu siku zote inakuwa bora. Tunawaamini na tuna imani kazi yenu mtaenda kuifanya vizuri. that might have something to do with the fact that we saved his daughter's life just 2 years ago. Labda kwa sababu rais ameweza kuona kazi yetu ni nzuri, ndio maana ametuchagua sisi, kwa sababu tuliweza kumwokoa mtoto wake miaka kama 2 iliyopita nyuma, wakati mheshimiwa akiwa ni mkuu wa jimbo. So what are they hiding? Sasa ni hivyo, tuna imani kabisa kuna viumbe vimekuja katika maeneo yao na wamejificha, ama sio viumbe basi ni watu wa kawaida ambao wametoka katika miji mingine kuja kutuvamia hapa. Classified. It is classified, yani kwamba ni kazi yenye siri kubwa mno. Tunachohitaji ni kuhakikisha usalama wa watu katika maeneo hayo. Compound built for a classified purpose, obtained. Nataka kusema kwamba hilo jengo pia lililovamiwa ni classified, ndio? Kwamba ni jengo ambalo ni mahususi. That's right. That right. This is bullshit. Lakini naweza nikasema kwamba kazi yenu ni upuuzi. No one. Hakunaga mavitu ya ajabu ambayo yametoka katika sari nyingine. Hatuamini vitu kama hivyo. Utajua. You will know. Studying the terrain? Vipi? Ndio wanasoma taratibu zao? Mimi wanatoa jamani wapuuzi. Wewe unaonaje? Go train until you're standing in it. There's a lot. Ilibidi wajaribu kuangalia mwenendo wa kazi ambayo wanapaswa kwenda kuifanya, na wameshaambiwa kuhusiana na jengo hilo ambalo linaonekana kwamba limepoteza mawasiliano na takriban dakika ama sekunde 1437 zilizopigwa. Partial. Imeonekana kabisa kuna mtoto ambaye alikuwa anatembea walau nje. Okay, listen up, dude. Okay, naomba nisikilize. Before we step. Kuna kitu kimoja nataka ukiweke sawa hapa. This is my team, Michael. This is my team, Michael.
Hii ni timu yangu, nayo ukiwa ni mmoja kati yao. I'm not gonna have you dicking up this. Sasa I'm not again have you dicking. You're gonna keep. Sitaki ujaribu kuzingua kwa lolote lile. Copy. Tuko sawa? Copy. Hamna shida Lieutenant. LT. Anamuita LOT, yani manake ni Lieutenant. Suit up. Alisema bas good. Suit up. Avae sasa mara moja. Sasa iwe isiwe wapata kuelekea ndani ya Valtovia Forest, ndani ya The Cancus. Huko ndiko ambako kunaonekana hilo jengo lipo, jengo la kitafiti, na ni jengo lenye mishemishe sana kwa sababu wafanyakazi wako wengi, na hapo ndani kuna watu zaidi ya 1000 wanaokuja na kutoka. Sasa ghafla binivu mawasiliano yamekata na kuna mtoto ambaye anaonekana kutembea eneo hilo. Magari yametulia kama yalivyo, milango ilikuwa imefunga na ndani mawasiliano hakuna. Wakipiga mambo yanagonga tu. Hebu tuendelee kuangalia mavitu haya hapa kutoka ndani ya idara ya Artist Production kama Cowards ya saa kama kawaida, mavitu ya nguvu ha? You good? Yeah, I'm good. Pull your head out of your ass. What did you hear, dude? Weird, isn't it? What's that? Chris being our LT, Mike on our level. Well, nobody's on my level, but you know what I mean. Yeah, I guess. You don't have an opinion? I don't know. I think they both got their points. Wazee wa kazi wanakuja, lakini wanapita kwa njia nyingine ili wapate kuingia katika huo mjengo. Sasa wanakuja, ilibidi wapite katika njia zisizokuwa rasmi na njia ngumu zisizofikiriwa na watu wabaya ambao labda wapo katika maeneo hayo. Na sasa wazee wa kazi wanakwenda katika pande hizo mdogo mdogo, wakakamilisha majukumu. Collect the resin produced from the tree. So, yo, please do not do this right now, man. I don't want to hear you. Useless, man. Haya man, kazi imeanza. Sasa kazi imeanza kwa kuelekea kule katika ile kambi, lakini hiyo kambi ama hicho kitengo kilikuwa huwezi kuingia hivi hivi kwa sababu kwanza kuna uzio. Haya, na sasa uzio ndio huu hapa umeshaufikia na wanajaribu kuwasiliana na wenzao. Mpaka sasa wamefikia wapi? Bwana, ndio hicho hapo kiwanda chenyewe. Wanasema ni kiwanda cha perfume. I say kinanukia. Do you hear that? Do you hear that? Umesikia? No, I don't hear anything. No. I don't hear anything. Bags up. That had me spooked earlier. Lakini inaonekana kama vile ile eneo lenye spooky. Spooky ni sehemu ambako kuna tisha. Yaani wamefika katika maeneo hawasikia yani sauti ya ndege, yani ya mdudu, ya chochote kile. Yani hata mbu asikiki. Kwa hiyo hili eneo hakika linatisha. Yani ni spooky area. The perimeter LT. Haya, wamegawanyika wakiwa wawili na hao wengine wako kwa upande huu. Nao pia wamekamata ili ya kukatia ili waweze kukata wapate kuingia ndani. Na pia walikuwa wako na kompyuta na walikuwa wako na ndege isiyokuwa na rubani. Ama unaweza ukaita drones. Yeye inajaribu kuangalia chini kama kuna chochote kingine. Yeah, we're alone. We are alone. Tuko wenyewe. Hapaonekani kuna chochote hapa chini. Yani wamemulika ndani, wamemulika pande za nyuma, wamemulika kila mahali. Hapaonekani kwamba kuna chochote kibaya. Sasa hapa cha muhimu wapate kuingia haraka. Wanaume walikata ili sasa wapate kuingia ndani baada ya kupata uhakika ya kwamba hakuna chochote kilichokuwa kinaonekana. I warned you about this shit. Lakini nakuonya, Mike unapenda sana kunifuatilia. Kama nilivyowaambia jamani, napita kwa mlango wa mbele. Mike alikuwa anabisha. Alikuwa anasema kwamba wasipite kwa mlango wa mbele. Lakini wanasema lazima tupite kwa mlango wa mbele. Kawaida mlango wa mbele unakuwa ni mlango mbaya katika swala la uvamizi, lakini kiongozi huyu anasema ni lazima wapite kwa mlango wa mbele kuelekea katika huo mjengo. Bwana, kulikuwa kuna magari mengi hapa.
lakini sasa gari halionekani hata moja. Wanapoingia katika maeneo wanaonekana kama hivi. Sasa kama unaonekana hivi, lazima kuna kiumbe ambacho kinaona mfano wa hivyo ambao sisi tunaona. Ilisadikika kulikuwa kuna magari mengi mno ya wafanyakazi katika ile eneo, lakini hakuna chochote. Slightly above normal. Na kama kawaida, hali iko kawaida. Kama ingekuwa iko juu tusingekuwa salama, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna radiation yote. Yes, mlango ufunguki bila kukutumia button maalum ama password. Lakini walitumia uwezo wao wa kijeshi, wana vifaa maalum vya kuweza kufyatua sehemu kama hizi, na hatimaye wanaume wakaingia ndani. Yes. Anybody else see no dead? Anybody else see no kitu? Hakuna mtoto ambaye anaona chochote ndani. Negative. Hey guys, we're kidding. Bwana, nyinyi msintanie. Jengo kama hili kubwa kiasi hiki na bado lina running, linaendelea kufanya kazi. Eti amna? Don't just open this. Alafu kuna wanasayansi wengi sana hapa. Panic room. Sasa kama wanasayansi wote wametokea, wameenda wapi? Seconds. Labda wenda wamejificha mahali. Security doors, vent. Security door advanced too. Easy alloy plating. Kuna kitu kama magnesium hapa. Don't stop an army from getting in here. Bwana. Yep. Sio kama kuna wanajeshi wengine zaidi yetu sisi wameingia huko ndani, mbona kama vile sielewi. Chance to seal the doors. Labda wenda ile jambo ambalo limetokea hapa lilikuwa ni la ghafla binivu. No sign. Lakini isingepoteza watoto. Sasa watu wengine wameenda wapi? Thinking about this all wrong. Maybe what happened here didn't spill in from the outside. Labda wenda kuna vitu ambavyo vilitoka ndani ama kuna vitu vimetoka nje. Haiwezekani watu wametoweka hivi. Watu wametoweka katika mazingira tata sana. Haijulikani watu wameenda wapi. Mikey and I are gonna go right. Mikey pamoja na mimi tutaongozana huko. Wakagawana wawili. Kila moja pite kwa njia yao. Na hili jengo lilikuwa liko pande mbili. Hao wakaenda kushoto na hao wengine wakaenda kulia kuanza kusakanya ndani kuona nini. Walianza kusakanya. Okay? Bwana, sioni kama kuna chochote huku. Naona kama jengo bado linaendelea kutisha. Yaani kama jengo liko spunky hivi. Bwana. Sasa labda kuna mashetani. Kuna mashetani, mbona hatoni chochote? Hii nini kwanza? How was that? Hiyo nini? Looks like Kama majivu. Ashes. What do you mean? Unamaanisha nini? You act like you know what's going on. Ni kitu gani kama unajua sasa uniambie? Eti nini sasa? Haya majivu ni ya nini sasa? Anasema amisi kama ni majivu. Lakini sasa haya majivu mbona yanaonekana yako kila mahali? Check it out. Check it out. Hata kule ambako wameenda nao wengine wanakutana vifungu vya majivu. Hivi vifungu vya majivu vimetokea wapi? Vanished instantaneously. Right? Vanish. Yaani kama kuna kitu kimetoka ghafla na usikione. Vup. Stay frosty. Bwana, tuwe makini. Stay frosty. Wawe makini kupitiliza. Haya mafungu ya majivu kama nya yana sababu zake, sio bure. Ni lazima wawe makini. Dadeki. The hell is all this? Bwana, hii nini tena? Mbona hata sielewi. Chumba namba 112. Wanakutana michoro mingi katika ile eneo. Hii michoro vipi? Unaelewa? Hizi ni lugha ama ni michoro ya mjengo? Si mwandazimu kachora hapa. Yaani ni code crackers. Crackers? Sasa mtaalamu wewe ni mzee wa kuvunja kodi. Anasema sio kodi hizi. Hiyo ni lugha ise. It is a language. Clear left. Clear right. Bwana, kwa upande wangu uko sawa. Na kwa upande wako? Sawa. Bwana, nahisi kama kuna harufu ya kuungua kitu. Bacon? Like a bacon. Kama bacon hivi. Kama kuna kitu kimeungua. Ni kweli kuna kitu kilikuwa kinapikwa hapa. Sio maharaga. Copy that, Josie. Bwana, sikiza Josie, niambie kuna nini? Sector right now. We are not alone. Tumekuja kugundua kwamba hapa ndani kulikuwa hakuna, yani kwamba we are not alone, hatuko wenyewe. Sasa ilibidi watambulishwe wale wengine kwamba we are not alone, hatuko wenyewe humu ndani.
naona kulikuwa kuna chakula kinapashwa moto, na wamemwona mtu anachagua vitu hapa kwenye mafriji, na huyo hajagundua kwamba kuna watu wamekuja. Ile kugeuka asalala, bwana, ilibidi anza kuwapiga na makopo. Bwana, tumegundua kuna mmoja huku, njoni huku North Wing, njoni huku North Wing, kuna mmoja tumemgundua akiwa mzima, alikuwa anajitahidi kukimbia, wewe kajifungia ndani. Walipopata nafasi ya kuvunja mlango na kuingia ndani, wenzao tayari washamnasa. Assist on this one. Kuna dakika weza katukimbia sisi. Get the mask. Okay, relax. Something harmful in the air. We already checked. Except for Thorpe's breath. Haya, sasa kilichokuwa kinaendelea ni nini? Wamtazame huyu ni nani? Ni binti, I say. Binti moja mzuri sana. Wow, walijua kwamba ni wa kiume. Jina lako nani? Isabella. Naitwa Isabella. What? What? Isabella. Isabella. Bella Ferreira. Isabella Ferreira. What do you do here, Isabella? Hebu niambie unafanya nini hapa? Pesquisa de solo. Akazungumza lugha ya ajabu. Third soil. Ongea Kiingereza. I don't know. Yaani sielewi chochote. Jonas. Isabella, this is Jonesy. Isabella He is... anasema kwamba huyu ni Jonas. Yeah. Hebu jaribu kumpima kwanza Jose. Isabella, I need you to look into this. Sasa Jonas anaambia kwamba muangalie huyo, anajiita kwamba yeye ni Isabella. Hebu muangalie kwamba anachosema ni kikweli. Maybe we were actually here to rescue. Kama anachosema ni kitu cha ukweli aseme. Haya, ngoja mama tukupime. Deep. Isabella, naomba uheme kwanza kidogo ili kile unachokiongea tujue kama ni kitu cha ukweli ama la. I thought you were I thought you were something else. something else. Good. Hamna shida. She's alright, LT. She's alright, Lieutenant. Ana shida. Like what? Binti anasema katika ukimbiaji wake alisi kwamba hawa watu si watu wa kawaida, na ndio maana alisepa. Whatever those people stand into. Alisema hata kama nyinyi mmetumwa kwa ajili ya kuja kuangalia kuna nini hapa kinachoendelea, nataka niwaambie kitu. Here. Hapa kuna mambo ya ajabu yametokea. What did they tell about this place? Ina maana hawajawaambia nyinyi ambao wamewatuma? Project. Anasema hapana, tumeambiwa tu kwamba tuje hapa, kuna vitu vya ajabu vimevamia. Wewe unajaribu kuzungumza hapa wewe kwanza, unashindwa kutuambia hapa. Oh. Isabella, look at me. Mtazame. What happened here? Hebu niambie kilichotokea hapa. Hebu niambie watu wameenda wapi? Walio kuepo pamoja na wewe hapa. You're really not gonna kill me. Alisema nikisema hamtaweza kuniua. Ndio? Hatuwezi kukua. Kwa nini tukue? I'll show you. Basi nitawaonyesha. Mama anasema atawaonyesha kama hatoweza kuuawa. Ujamaa wanaelekea katika sehemu ambako Isabella anasema anataka kwenda kuonyesha. Yeye anasikiliza muziki tu. What? Inakuwaje wazee? Kwani mnateseka? Simniachi na mimi nisikilize muziki wangu. Isabella amewachukua na amewaingiza katika lifti ili kuwafikisha mahali ili awaonyeshe kitu. How old is this place? Bwana, ile eneo vipi? Mbona kama vile hamna mtu na kitambo hajaingia mtu huko? What happened 3 months ago? Kama vile miezi mitatu. The discovery. Alisema mtajua tu kama ni miezi mitatu ama ni aje. Mama anawakaribisha ndani sehemu ya chumba cha maabara. Damn. It's crib. Nice clear. So, this is... Hebu tuambie hapa ni wapi kwanza? See. Anasema ni C. Stars on the ground. Yani ni 3 stores underground. Blind. Blocking ground penetrating radar. Wameelekea chini ambako kulikuwa kuna underground na kulikuwa kuna mahali ya uchunguzi. Lakini hii kitengo cha uchunguzi hapa ilikuwa ni dark lab. Nikisema dark lab yani ni maabara isiyokuwa halali. Walikuwa wanafanya mavitu ya ajabu ajabu. Sasa wanajaribu kumuuliza ni nini hicho ambacho tunakiona hapo mbele. If I show you this, I prison for the rest of my life. Alisema iwapo kama nikiwaonyesha hii kitu
vault. Nitafungwa maisha yangu yote, lakini hamna budi niwaonyeshe tu. Anasema kudadeki, acha aonyeshe. Kampuni yake kulikuwa kuna kitu walikuwa wanakifanyia uchunguzi, na huenda hii maabara ilikuwa si maabara rasmi na hao walikuwa si watu wa serikali. Sasa alienda kuwaonyesha. We call it a device. We call it a device. Wanakiona kitu hapo mbele kilikuwa kama kinaelelea kama kamtungi fulani. So what is it? Sasa hiyo nini? We must always withhold assumption. Anasema tulikuwa na hicho kitu kwa muda kidogo hapa. Ilikuwa tunajaribu kuchunguza ili tuweze kufahamu ni nini. Hebu tuambie sasa, mmegundua nini? No. Hakuna kilichogundulika. Ni nini kilichoweza kutengenezwa ndani yake? Alisema hapana. Hichi kitu tumekiona takriban kilomita 2 kutoka hapa. Dr. Reznor alisema kwamba tuingize hichi kitu hapa ndani tugundue ni nini. We must always withhold assumption on the origin of. Sasa baada ya kuleta kitu, baada ya kukiona kama kilomita 2 kutoka hapa, tulianza kuchunguza na ndipo matatizo yaliweza kutokea na watu walianza kutoweka katika mazingira tata sana. But we can't read it. Tumeshindwa kusoma lugha ambazo zilikuwa zimeandikwa katika hicho chombo, na tulisi huenda lilikuwa labda ni bomu, na tukutaka kutoa taarifa katika kitengo maalum chochote kile, wala idara ya polisi, wala idara ya jeshi. Bwana, kitu sio ya dunia hii. Huenda kitu labda imedondoka kutoka juu ya anga hii. That's just a theory. Anasema hiyo labda ni theory. Ni jambo la kufikirika. Area 52? That's where they had to stabilize. Wenda labda hapa tuko area 52 nini? Yaani sehemu ambako vinachunguzwa vitu vya nje ya nchi. Yaani katika dunia nyingine. Sasa mama yupo, kama utashindwa kusema, unafikiri nani anaweza kapona? What now? Your kid, Michael Faraday, 1800. We, Michael Faraday? We usinitanie. Huyo Michael Faraday alikuwa kwa mwaka 1800 kamili. Unataka kusema kwamba chumba ndo mbadala wake? Nataka niseme kitu jamani. Hiki chumba kilikuwa kimetengenezwa kwa niaba ya magnetic. Mimi nataka niseme ni kitu kimoja tu, kwamba mimi pekee ndio nilepona. Nikiwa katika hiki chumba, nikiwa katika hali ya utafiti, nataka nieleze jambo lilivyoanza kutokea. Watu walianza kutoweka huku na mimi nashuhudia kwa macho yangu. Anakumbuka watafiti wenzie waliokuja na hiki kitu wakaanza kuchunguza, na walikuja na drill kwa ajili ya kuchimba hiyo kitu ili waweze kujua ndani kuna nini. Walijua kwamba huenda wanaweza wakapata thamani kubwa sana, ama uchunguzi wao unaweza ukawapeleka wakagundua mavitu ambayo ni hatari katika dunia. Walikuja na mashine maalum ya kuchimba ili waweze kuchimba hicho kifaa. Maana walijaribu kufanya kile wanachokiweza kwa ajili ya kuweza kuchimba, lakini ilikuwa ni ngumu. Toba walipotea, na pale aliposimama mtu yoyote pakatokea nini kama vifurushi hivi, vifurushi vya majivu. Alishuhudia jinsi gani wenzake walivyokuwa wanatoweka. I was just lucky. Anasema I was just lucky. It makes sense. Hey, Mungu wangu. Would engage in countermeasures. Mama alisema yeye peke yake ndiye alikuwa na bahati, lakini wenzake wote waliangamia kwa sababu chumba alichokuwa yeye kilikuwa ni chumba cha pekee. Hazikufika zile wanaita kama miali hivi ambayo imepelekea matatizo ya watu kutoweka. I'm just saying we might be sitting on living proof of life in our universe right here. Bwana, sasa wameona kitu ambacho kilikuwa kimekuja katika dunia na hakuna mtoto ambaye anaweza jua kwamba hicho kitu kilikuja katika huu ulimwengu, na hatimaye sasa bwana, kitu imepelekea watu wengi kupoteza maisha. Josie Thorpe Sipit. Josie Thorpe, nisikilizeni kwa makini. Naombeni msianze kugombana hapa. Naombeni sana. LT has to say. Hebu msikilizeni LT anachozungumza. Haya, Lieutenant, tuambie. All right guys. Again. Okay mabwana, sasa mnisikilize kwa makini. All right now. Well, we've got a mission to do, all right? Tuna kazi ya kufanya hapa na ndio maana tumekuja. On that roof. Sasa nataka wewe uelekee juu ya nyumba. Maana tumesikia kwamba hapa mawasiliano yamekata. Tafuta mawasiliano, tuite makao makuu wakuja hapa. Jamani, mawasiliano hapa yamefungwa. Anasema hivi vitu ambavyo vilikuwa vimekuja hapa nafikiri ndio vimepelekea hata mawasiliano kukatika. Hakuna mawasiliano yote ambayo yanaweza kutoka wala kuingia. You want to move it? Sasa alitumwa mmoja ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mawasiliano, anaitwa ni mwendawazimu wa masuala ya technician, yani techno. Hatimaye anapanda juu kwa ajili ya kutafuta mawasiliano, waite idara maalum ya U4 ili kazi ianze kuja kuchunguza kile ni kitu gani. Akili kia juu akiwa na sana yake, huku juu anaonekana na kiumbe wa ajabu, lakini yeye mwenyewe hamuoni. Huenda hivi viumbe vilikuwa vina uwezo wa kujificha na sehemu anakokwenda anamkaribia huyo kiumbe, lakini yeye mwenyewe hajui.
Wow, anatafuta mawasiliano sasa. Mbona nahisi kama kuna kitu mawasiliano hapa yalikuwa yamewekwa tu. Minara ilikuwa ni ya kumwaga kama yote, lakini minara ilikuwa haikamati mawasiliano yote. Honestly, bro, I don't even know. Yaani mpaka sasa hivi kiongozi, mimi sijajua chochote, japokuwa mimi ni mtaalamu, lakini hivi vitu hata sielewi. I see you sweat. I'm not sweating, Mike. I'm not sweating, Mike. Alimwambia si usitoke jasho ndugu yangu. Alimwambia sitoki jasho wala nini mtu wangu, niko vizuri. Okay. Hamna noma kama uko vizuri. What you got, Thorpe? Hebu semeni mlichokipata ni nini? Bwana, mpaka sasa hivi mawasiliano hapa yamekata. Kuna mavitu ya ajabu hapa yalikuwa yanakuja mbele yangu na lugha zilikuwa ni za ajabu sana. Najaribu kutumia standard GSM lakini hamna kitu. We need to think for a second here. Mawasiliano yalikuwa yamekata. Kulikuwa hakuna chochote anachokiona. All right, no. Oya. We put it in single check. Oya wazee, oya. I had to tell you something. Oya nye. Oya, hey. Muone hii kitu kwanza. Doing something. Hii kitu kama kuna kitu kinafanya. Yaani kama vile hichi kitu kilikuwa kinacheza hivi. Thorpe, tuambie uko juu. Mawasiliano umeyapata. Wakiwa katika kile chumba, walivyoangalia kwa ndani, kile kilibwana kama kilikuwa kinatikisika fulani, kama kuna jambo linafanyika pale. Thorpe ambaye yuko juu kule, ambaye ni bingwa wa mawasiliano, ni bingwa wa technician, ameshindwa kupata chochote. Yaani anasema kuna lugha zinatokea katika kompyuta yake. Lugha zilikuwa ni za ajabu. Umeona? LT? LT? I don't know that jammer was. Yaani sijafahamu kwamba hii kitu ambayo imekomisha mawasiliano ni nini. Signals zinazokuja hapa zilikuwa ni signals za dunia yetu. I think something phoning. Naona kama hichi kitu kilikuwa kinajaribu kukwamisha ya mawasiliano hapo juu. Sasa Thorpe anasogeza ile ndege isiyokuwa na rubani. UAV's picking up a bogey. Sasa UAV picked it. More guys? Alikuwa anajaribu kuomba kwamba hapa chini paweze kuchukuliwa picha na hizo kuona kama kuna jambo lolote ile. Huyu ndio muendeshaji wa kile kilibwana kinachoitwa drone. Na anaangalia picha hapo. Kuna nini? Literally nothing. Well, it's gonna be something. Hebu sema sasa kuna kitu gani kinachoonekana kujua ambacho kinafanya mawasiliano hamna? Hey, Thorpe, what do you got? Thorpe, hebu tuambie kwanza ni kitu gani ulichokiona? Ni ndege ama nini kilichokuja karibu yako? Thorpe. Square mother. Shit. Oh shit. Mara kishindo kilisikika nje. Mara kitu kilikuwa kina buzzing. Kinafanya chie. Toba, kishindo kilisikika. You're with me. Mike, naomba uwe na mimi. Joseph, jaribu kuangalia hichi kifaa na huyo mtoto wa kike asitoke. Wewe naomba utulie hapo na mtoto wa kike, ngoja kwanza tukamfuate kule Thorpe. Hamna noma, sisi ni ma professional. Hii kitu mimi nisumbui. Wakatoka mpaka nje kwanza. Kuna nini? Drone. I think drone yetu. Drone imedondoka ambayo ilikuwa inachukua picha. We shot it down. Na mtaalamu ambaye alikuwa anaendesha hii drone hakuamini macho yake. Now wasn't shot down. Waliweza gundua kwamba kile kidubwana hakijapigwa. Didn't run out of fuel either. Na kile kidubwana wala kilikuwa kijeshiwa mafuta, wala kilikuwa kijeshiwa na charge. Lazima kuna kitu kilikuwa kimegonga. Sasa kimegonga wapi? Na kati ilikuwa iko katika sehemu tupu kabisa isiyokuwa na shida. Yaani ndege kama vile kuna mahali iligonga, lakini sasa juu kulikuwa kuonekana kama kuna mnara wote mkubwa. You think? You see anything? Umeona chochote? Anasema hapana. Sijaona. Hebu tuingie ndani basi. Kishindo! Yaani kama Mungu vile aliwaambia warudi nyuma. Bonge ilipigwa hapo ya bomu babake. Bonge ya bomu. Hey Thorpe. Oya Thorpe. Hebu tuambie kwa upande wa juu kuna nini uliweza gundua hapa chini? Anasema mimi mwenyewe niko juu hapa. Hiyo kitu ilinipita hapa. Ananiambia sijajua kwamba imetokea wapi. Nikiangalia kwa hapa sio nyingine nakuja. Haoni kitu inatokea wapi. Anashangaa tu inatokea mahali bwa. Hajui inatokea wapi. Yaani si juu si chini. Anasema mpaka sasa hivi siwezi kujua wanaopiga wanatokea wapi. Kitu tunashtukia tu iko hapa. Thorpe bado yuko kule juu. Mavitu anaweza kuona yalikuwa ni ajabu lakini mara yamepotea. Wajaribu kuangalia sasa. Bwana, kuna watu kama 4 hivi wamesimama wakiwa na mavazi ya ajabu sana. Wakaanza kujiuliza. What in God's name? Maybe the paratroopers? Hao ni paratroopers. I don't see any parachutes. Sioni parachute yote pale. Alijua kwamba ni parachuters ambao watakuwa ni wa maaskari wa mwamvuli. Lakini anasema
sioni mwamvuli wowote ule. Upon you hear Yani kwa maana hiyo hawa watakuwa si watu wa maparachuti. a drone. Sasa ni maaskari kutokea wapi hawa? Copy that. Mbona hakuna jeshi lolote katika nchi yetu wenye watu kama hawa? Chris. Hey, toba. Mungu wangu, shida. Mama. Yeah. Hey. Ni wajinga. Take your man and leave. Chukua watu wako na muondoke. Hamtusikii? This is restricted area. Take your men and leave now. Sauti ilikuwa inajerejea kwa wale viumbe wa ajabu. This is your last warning. This is your last warning. Leave now or we will open fire. What are we doing, Chris? What are we doing? What are we doing? Fight here. Josie. Sasa sisi ukunje tunawasha moto kwa sababu viumbe tumejaribu kuvielewesha afu vinaonekana kwamba havielewi. Tumewaambia wachukue watu wao waondoke, hawataki kutolewa. Oh! Wanaandaa. Boom kwanza akapigwa kule juu kule Therapy. Alipigwa lakini nao pia ilibidi washambulie. Shere. What the fuck? Endelea kupiga. Asi walishangaa sana kuweza kuona umetandika pale lakini risasi zimezuiliwa. Oh! Hawa jamaa wamezuia risasi. Baada hawajaanza mashambulizi, wakianza mashambulizi watalia. Rudi nyuma, fall back. Rudi nyuma mwanangu tunapigwa. Hey. Bwana kitu liachiwa hapo. Wait, you can just leave. Wait, ngoja kwanza tusikondoka hapo. Boys up there. Siwezi kuacha watu wangu wafe mama, kaa pembeni. Josie, njoo ndani. Damn 4th of July up there. Ema ninakuaje kama vile kuna sherehe kama 4th of July. Wewe acha ujinga wewe kuja huku. Ngoja kwanza, I don't know what a protocol unaniambia. Bana kama vile mna data tu, hebu niambie kuna nini hasa? Mbona sielewi? Need this. Lakini kama unataka kuondoka huko nje milango huwezi kufungua bila kitu. Azam mna noma nakuja. Sasa mama kamata hii. Kamata hii mama, chochote kinachokuja labda unaweza ukajitetea nacho. Unless you're gonna shoot and do both. Lakini usije ukatulenga sisi, sawa? Josie. Squeeze the trigger, Wewe bonyeza trigger mama, kama kuna chochote mbele kinakuja, piga. Anakwenda kuwasaidia wenzake. Back out! These dudes aren't gonna hold for long, man. Bwana mlango haufunguki. Who are you? Ni shida. Haya, kuminoga. Ajiji. Kuminoga mwanangu. Hapo sasa. I got the card. Wana kadi anasema, I have a card. Tell you something. Chris. Jaribu kufanya kitu basi hapo. It's important. Nifanye nini bwana? Wewe niache. Card to lock the door. Jamani niko na kadi. Kadi ya kufungua milango yote nakuja. Ai, ile anakaribia tu kwenda. Bomu likapigwa karibu yake. Karudi nyuma mwenyewe. Josie, throw the card over. Hebu leta kadi kwa upande huu sasa Josie. Leta kadi mwanangu. Wajomba ndio wanakuja hao. Kadi ikaletwa. Chris. Yes, Chris. Hii hapa hii kadi. Wakafunga mlango. Wale jamaa wakajikuta huko katikati pale. Sasa milango iko miwili ya kuingia ndani. Milango iko miwili ya kuingia. Sasa mlango wa kwanza walishaupita, wa pili ndio huu umeshafungwa. Wanavunja ule mlango ama nani? Yule alikuwa juu ndio huyu kashuka chini sasa. Therapy amekuja. Mimi nilisema tokea mwanzo ni mahali ni amkutaka kujua. Wameshatambua ni Allen. Ilibidi wapakie kwanza kwa ngazi wajaribu kumfuata ule mdada ambaye yupo katika ile maabara maalum. Wanaelekea chini ya ardhi, sehemu ambako ndipo ule mdada yupo. Jamaa anasikiza mziki huyu. Anazingua wenzake. Sasa wajomba wameshindwa kuingia katika ule mlango wa pili. Huu wa kwanza uko wazi. Wewe kuna dakika zako unaniumiza mama. Baby. Unakuwa kama mtoto bwana. Huu mzima unaanza kupiga kelele, si utulie. I want to count from all of you ASAP. Wanajaribu kuangalia silaha zimebaki nusu. Kwa silaha zile walizokuja nazo zimesalia nusu. I don't give a shit. Sasa sio utafanya nini? Wherever, all right? Wameshindwa kupata mawasiliano ya kuwapigia wenzao walau kwamba wangekuja kutoa msaada. You want to track their movements for? We, hivi unataka kujaribu kufuatilia mienendo yao? We, ni shida. Hawa mahali labda kile chombo kilikuwa ni chombo chao, labda ni bomu, wanataka bomu lao. Sasa acha mjipendekeze hapa afu muone cha moto. Mtakufa. Mimi jaribu kuambia ukweli jamani, nitakuja kufa hapa kizembe hapa ndani. Hey,
Hey. He's killed your coworkers. He killed all the animals. Umesema kwamba kulikuwa kuna milipuko ya ajabu ambaye iliweza kufyeka jamaa zako na alikuwa ametoweka bila hata kujulikana wapi wameenda, si ndio? Kill. Okay? This whole operation's a... Sasa walikuwa nataka kufahamu hiyo milipuko ni wapi ambapo ilikuwa inajitokeza, au labda kuna vifaa tu vilikuwa vinafanya hivyo. That's why the CIA told you to leave. They knew the thing. Labda huenda ndio maana CIA wamekuja kutuambia sisi tufanye hii kazi, wakiwa wanatujua sisi ni manunda ambao tunaweza kufanya kazi yote na wakati wote ule. Hawa shenzi kule wamekuja kutuponza, kutuingiza katika sehemu kama hii mbaya. To the button and stroll onto the plan. An invasion. Sasa hii itakuwa ni invasion. Exactly. Exactly. An invasion. Hii itakuwa ni an invasion. Wanakuja gundua kwamba huenda huu utakuwa ni uvamizi wa viumbe wa ajabu. Na wamefika katika mlango sasa. Wanataka kuubastisha. Wana ma-element wameyavaa. Yes. Baba, hiyo rangi unataka kuifanya nini? Weacha kunitania. A vessel like this Anasema nataka kuweka chata hapo. Naomba utulie, kwani nataka nikupige hiyo rangi. Bwana, tuko tunafanya madili ya ajabu. Unataka kuanza kuchora chora hapa ili weje? Therapy. Naomba uniache. Wewe mbona nifatafata hivi? Basi kamata wewe. Therapy msema mawasiliano. Na kumfuata mchumba. Jamaa mkorofi huyu. Oya. Oi? Sema. Bwana, pana joto hapa. Hivi hakuna masuala ya air condition nini? Actually keep the lab below room temperature. That's why we wear lab coats. Anasema ndio maana sasa tumevaa makoti kama haya, kwa sababu tulikuwa tumeweka katika hali nzuri ya kuwa temperature hii, sababu hii temperature, yani temperature ni hali joto fulani. Inaweza ikawa ni hali joto ya baridi ama hali joto ya uvuguvugu ama joto kama vile ya kawaida. Kwa hiyo hali joto hii ambayo alikuwa ameiweka ni salama katika hii maabara kutunza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanyia uchunguzi visiharibike kwa mapema. Lakini jamaa analia joto. Alikuwa amepiga swaga pale za ajabu, mama hajazielewa wala nini. Hey. Alright, dude, listen. I know that. Naomba nisikilize sasa. Bwana, nafikiri kwamba tumeingia katika vita tusiyoifikiria. Na hii vita inaonekana kwamba ni mbaya na ni kali. Na hakuna budi unisikilize, ufuate amri kutoka kwangu. No, Mike. You're giving a pretty damn fast. Ni lazima unisikilize kile ambacho nasema, hata wenzako nao pia unisikilize. Sawa? Mike asiende tofauti, kwa sababu akienda tofauti inaweza karibu mipango. Mama anasema kuna kitu nimekipata hapa. Naombeni mkuje. Is that them? Alisema ndio hao Expect little green men. Amepata picha kule nje, ameweza kuwaona hao jamaa. Wanapiga tizi la kufa mtu. Wanajiandaa kufumua mlango nini waingie ndani. Bipedal. Theoretical extrabiology suggests they'd be very similar to us. Yeah, well, there's one thing that's very similar to us. Look at the... Alafu mmoja anaonekana kwamba anapiga makumfu vibaya. Wanatengeneza nini? Uzio. Ina maana hapa sisi hakuna kutoka nje. Tactical, definitely military. Wanaita tactical, defensive, manentary. Big building. Ina maana ile jengo ni la kwao mpaka wanaamua kuweka uzio wote. Plasma or just... Inaonekana kama vile ni shield wameka maalum. Kwamba yote atakayetoka hapo anapigwa shot. No. Because that's what we would do. Mungu wangu, sasa sijui tutafanya nini. Kama wameamua kutokea uzio, yani kwa maana sisi hakuna kukimbia hapa. Okay, guys. Okay, mabwana, sasa nilichokifikiria ni hiki. That's very training. Sasa mpaka hapa tumepata kuona wako wanne hawa jamaa. Got a weapon. Wako wanne ambao walikuwa wamevamia na wako na silaha kali, na sisi hakuna budi hawa viumbe tujaribu kukabiliana nao. Tusikubali kupoteza maisha kizembe. CIA might know something about this. Labda huenda hawa ndio wamefanya jamming ya mawasiliano. Ili mawasiliano yasije yakapatikana kimakusudi kabisa. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kuwashinda hawa watu. All right. Tunaelewana? Your eyes, dude. The rest of Your eyes, dude. the... Kweni makini jamani. Macho yenu yawe makini kupitiliza. Haya, tuanze kutembea, tujaribu kuangalia ni vipi tunaweza tukawafikia pale walipo. Na tunawezaje kupambana nao. Mama, umedondosha nini? What's this? What is this? Hamna kitu, nipatie tu mafaili yangu. Nothing. Mbona ionekani kama sio kitu unachokisema wewe? Isn't it? This is in code, ama si ndio? I mean... Alisema yes. Huenda ni kweli ni code. My degree is in biology, but my hobby is... Ana degree katika masuala ya biology. Biology ndio ameisomea, yuko na degree. You know, it's boring stuff.
Mara nyingi alikuwa anapenda sana kufanya kazi kama hizi na anapenda kufanya kazi hizi na apendi kazi za boring. And just words. It's emotions and Amegundua kwamba hawa viumbe walikuwa wana lugha zao. Na lugha zao ni tofauti na lugha yetu. Na hata maandishi yao ni tofauti na maandishi yetu. mine. Yaani walikuwa ni watu ambao wanaonekana kwamba ni wa ajabu sana. Could be like a power percentage. Like a battery. Could be a countdown. That's another theory. Haya sasa, mambo yameanza. Wale ambao walikuwa wamekwenda huko, kile chombo bado kiko ndani, na huenda hicho chombo kinahitajika na hao viumbe. Wameshindwa kupata hicho chombo. Stop your bullets, right? Sasa acheni kuanza kupiga ovyo ovyo, tusianze kupiga risasi za makalioni hapo. Why exactly are we bringing our guns? Sasa kwa nini tumekuja kubeba bunduki hizi zetu? Hizi bunduki kweli zinaweza zikawapiga hawa viumbe? Sizani. Yeah, we all know how much you Corpsmen hate carrying anything heavy. Jamani, tusianze kuzungumza sana, unajua sometimes mimi nachukia sana. The bullets in your asses. Lakini angalieni nisije nikakosea nikawapiga kwenye makalio yenu. Alright. Hamna noma. Wanajaribu kusogea mbele kwa kuangalia huku na kule kama kuna chochote kile wanachokiona, lakini hamna. Kwa upande huu kote kulikuwa kuko clear. Wanaume wakaingia ndani. Clear. Maana ule mlango unaonekana mpaka sasa ulikuwa hujafunguka. Still door is intact. They're still outside. Maana bado mlango umekuwa ni mzima, haujafunguka, na inavyoonyesha kwamba bado wako nje. Sasa kuna baadhi ya sehemu wanazifungua kwa ajili ya kuweza kupata chochote kile. Kwa mfano kama kuna kitu wanatafuta mawasiliano ya wifi, Telephone wires. wanatafuta mawasiliano ya simu. Mtaalamu wa simu anajaribu kufungua hapa. Pana nyaya kibao za ajabu. Hawa wameunda tume. Hii tume ni ya kuingia ndani lazima. Shit. Sasa inakuwaje ulisema kwamba unaweza ukaziona hizo? Okay, well listen up, dude. This is Wewe sana nimeshakusikiliza bana. Hebu niambie nini kinachokutatiza hapa? Fungua bwana. Wanasikia ndani jinsi wanavyogombezana. Agusa mlango. Alipogusa mlango anapata kuona picha jinsi ilivyo mle ndani. just jack into the coax. Jaribu kufanya hata coax. Man, it's the red wire. Jamani, tafuta waya nyekundu, tafuta na waya ya kijani. Funga mdomo Jose, hujui mawasiliano yote hapa. LT, gotta take. LT. Bwana nje napata kuona wa jamaa. Ilibidi wakae sawa. Unasemaje? Sasa nje wanaonekana wa jamaa kama kuna kitu wanakifanya hapa. Wamepata kuona kamera na wamepata kuwachungulia hapa. Hawa wataendelea kulinda, huyu jamaa atafuta mawasiliano. Kuna kamera hapa. Wameshtuka. This one's a sheet. Oya, huyu jamaa kama kashtuka hapa sisi tunawatazama. Skirt, okay? All I want to know Knows what it's doing. Katoeka. We, umeona nilichokiona mimi? LT, ameenda. Unamaanisha nini ameenda? I don't know, lakini alikuwa hapa namuona ghafla tukatoka kama vumbi. Sasa kaenda hapo. Yaani hata sielewi. Lala chini. Jamaa kashaingia ndani. Huyu hapa huyo. Kaingiaje? Katoeka. Huyo kaja tena. Ndio kile ambacho mwenzao kasema. We, no. Tulia. Bwana kapigwa. Wakamtupia bomu. Lala chini. Kabum. Katoka nje. Josie, you alive? Josie, vipi mzima ama umeshadedi? Wewe. Mimi naweza kufa wewe kizembe. Alafu anaonekana yule ni mtoto wa kike tu. Kaacha sira yake. Easy, Jonesy, careful. Easy Josie. Angalia bwana, usio kabeba ovyo, unaweza ukakosa vidole hapo, kanyumbulika mkono. I'm gonna kill him. Aseme nitamuua yule mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike tu. Wajomba wameangalia hawa hapa. Oh shit. Msintanie mmeingia tena. Lala chini.
kudadeki. Get that thing back to the lab. Sasa labda turudi kule katika ile maabara. Huyo mmoja anakimbia na ile bunduki, anaelekea maabara. Hebu nenda kule kwenye smartphone. Akachukua smartphone. Yaani ni satellite phone. Mawasiliano ya kutumia satellite. Wanakimbia wenzao nyuma wanakuja. Kamchapa kwanza huyu mmoja. Oh, wamepiga ile simu. Simu ikapiga shoti. Wametulia pale. Walikuwa na uwezo wa kuwafyeka. Lakini vipi? Kuna kitu kidogo ambacho inaweza kumtatiza huyu jamaa. Twenzetu ameshikwa na wenge. Labda ni kwa sababu amepiga ile simu, alafu kama kuna shoti fulani hivi imetokea, ile shoti huenda ndio imemwathiri huyu. Ndio akapata nafasi ya kukimbia. We've been breached. Mbona vipi? Mbona kama unahema sana, anasema nimebeba silaha ya jamaa. Is that what I think it is? Unafikiria nini? Ray gun from outer space. Wewe ni silaha ya magaidi hawa, si aliens. Beautiful. Kazuri akakasira. Kazuri. Wenzake ndio hao hapo wanaingia, wanamuona mwenzao yuko na wenge. Dogo ana wenge, lakini akakaa sawa. Silaha yao moja imeshaondoka. Dude, I said I'm fine. Kama nilivyokuambia tokea mwanzo niko vizuri. Acha kunipekua pekua. Unapenda sana kuchezea vidonda vya watu. Anything at all? Circuit boards are fused together. Jamani mabwana, mimi naona kama vipi yani tuweze kutegesha mabomu kila mahali kwa sababu hawa jamaa jinsi wanavyokuja hawa watatumaliza. Wameingia katika ile maabara, kutoka nje wanashindwa kutoka. Wale viumbe wenda watawamaliza, watawatafuna. Wakitoka nje kidesign wamekwisha. We can't survive 7 more hours from the... Jamani, we can survive 7 more hours. Wamesema kama vile wakae kama muda wa masaa 7 hivi. Mama anasema kukaa masaa 7 hapa ni shida, kwanza joto lile kuwepo. Hatutaweza kusurvive. Hit them with their own medicine. Sasa kauliza vipi kuhusu hii bunduki mama? Hebu ichunguze. Mama anasema kuichunguza bunduki ndio inamaanisha nini? Haina maana yoyote bwana. We're gonna die. We gonna die. Kama tukiendelea kujificha hapa bila kutoka nje, we gonna die. Tunakufa. We are United States Navy. We are United States Navy SEALs. Sisi ni jeshi la Marekani na ni kikosi maalum cha US Navy, US SEALs. Hatuwezi kufa, tuna maamuzi mengi ya kufanya. Tunaweza tukatoka hapa tukiwa wazima ama kufa, lakini ikiwa tumewafundisha adabu hawa viumbe. Kwa hiyo hakuna kumbwela. Exactly. Tuko sawa? Unaogopa nini? Hawa kuna kitu kingine umekipoteza uenda. Labda kiongozi wao ama silaha. Na ndio maana wanajitahidi sana kuingia humu ndani kwa vyovyote vile. Lakini sasa na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kulinda utu wetu, ubinadamu wetu, raia wetu. Hatutoweza kukubali kizembe wala kukubali kushindwa kijinga. Tupambane nao. Mimi nasubiri amri yako tu mzee. Sababu ndio mkubwa wa hii kambi baba. All right. Okay. Mikey, did you notice when that laser bolt hit that radio how that thing went? Unaweza ukafanya chochote ili mradi radio tuipate? Kwa sababu hapa mawasiliano ni muhimu sana. Wanahitaji kuweza kupata mawasiliano, wawasiliane moja kwa moja makao makuu yao. Msaada ni kitu muhimu sana. Bila msaada hapa ni shida. Mama naye akajaribu kuangalia kama anaweza kufanya, lakini kuna kitu kimoja kagundua. Electronic. Kitu kinachoitwa electronic electronic action. Hichi ndio kitu ambacho pekee kinaweza kikawazidi nguvu hawa viumbe. Anasema iwapo kama wakiona electricity huwa kama vile kuna kitu kinawazingua. Amegundua hilo baada ya kuweza kuona kuna mlipuko ulitokea pale wa ile simu. Ameona kupitia CCTV. Ameona kama vile mmoja kati yao akashikwa na wenge. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya tiba nzuri zitakaweza kuwasaidia. You boys gonna need to do something. Kuna kitu ambacho tunapaswa kufanya hapa. Mama anasema kuna wazo kalipata. Sasa hili jengo linaweza pia kuendeshwa kwa generator. Hapa ndani umeme ni mdogo. Tunaweza pia tukaunganisha umeme wa generator, shuti zikawa hapo. Hawa viumbe tukaweza kuwazidi nguvu. Sasa sehemu generator lipo ni hii hapa. Sasa kuna mtu anataka kwenda kuliunganisha lo generator. Kuna wazo lingine nimelipata. Unaweza ukaenda kwa hii nguo hapa. Pia uenda hii nguo asikuone huyu kiumbe. Niva hiyo suti. Hiyo suti inaweza ikakufanya vile viumbe visikuone. Macho yao yakigonga hapo wanaona kama vile ni ukuta. That's a prototype.
hiyo itakuwa ni prototype. Okay. Sasa nani aende akatengeneze hiyo umeme? One of us dons a suit. One of us itabidi avae hii suit apate kuelekea katika chumba. Sasa ni nani atavaa? Get all the bastards in one spot. Tunahitaji mtu mmoja ambaye ni hatari sana avae. Ni nani? Mzee chague. Atakayevaa ni nani hiyo suit? Start gathering up every piece of electronic you can find. Cha kwanza wapate mawasiliano ya umeme. Radio, television ama chochote kile. Anything with an electronic power. Absolute anything. Wapate mawasiliano. Yes. Wakatengeneza vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatumia umeme humu ndani. Wakachukua radio, wakachukua television, wakachukua sijui wanaita grinder, yote vinavitumia wewe. Wanataka kutengeneza short. Jamani, nyinyi kitu ambacho mnakiwaza hapa naona kama vile ni ujinga. Kwa nini tusingetumia hizi balbu? Balbu zinatia short vizuri sana. Kuliko kuchukua mavitu ama television sijui manini. Naonekana mjinga? I need my protein shaking. Not gonna be flexible about this shit. Anataka atengeneze protein yake ili aweze kunywa kwa sababu ndiye inamfanya kuwa na nguvu. Okay. Now the blender. Basi tutakupa blender moja. Chukua blender moja. Akachukua blender, anataka kwenda kutengeneza protein yake. Jamaa mcharuko. Hivi vifaa vya umeme sasa waanze kuvitumia. Kuvitengenezea shoti. Bwana, bado kile chombo kiko humu ndani muda wote. Akijionyesha kwa mabadiliko zaidi ya andika tu namba za ajabu. The hell are you doing? Wewe unafanya nini? Room for one, bro. Nimeona kwamba mimi peke yake ndo nimebaki hapa. Hapana, nivae mimi suti, sio wewe. Sikiliza. Wewe ndio unatuongoza. Ukifa mapema itakuwaje? Got this. I got this. Wewe ndio utaongoza. Acha mimi nende nikafanya hilo jambo, alafu wewe utaongoza wenzetu. Sasa ulitakiwa uvae hiyo suti kwa amri ambayo mimi nitakuwa nimekupa, lakini umeivaa kwa sababu gani? Huya. Na mama, hii suti ndiyo iliweza kumsaidia yeye mwanzo. Na akivaa hii suti anaweza akaenda mahali yote ile. Sasa kashavaa suti, anaelekea katika chumba chenye umeme. Baba, mjomba nani huyo hapa? Mjomba nani anaona tu? Oya mabwane, mimi nishakufa hapa. Don't move. Wewe, tulia hapo hapo. Don't move. Tulia hapo hapo, sawa? Jamaa huyu ni kitu huyu. Lakini anasikia sauti zinagonga gonga kama muziki. Sikenda na muziki. Huu muziki ndo unamponza huo. Ili jamaa linatisha likubwa. Hao ni kitu alafu anasikia muziki. Kasha muziki. Kumbe kulikuwa na muziki hapa juu. Kwenye hii wanaita nini, lift. Kafumua. Jamaa lirefu hilo likubwa. Limetoka. Hii nguo bwana imemfanya asionekane. Na anatoka nyuma yake. Bwana, huyu jamaa kashaniacha. Kuna mali linaenda hilo. Limeshaondoka. All clear. Oya, mimi niko bomba huko. Sasa ndo naelekea huko. Bwana, kila rageli jamaa wangu. Naambia poa, na nyinyi pia kila rageli. Wanahitaji kutengeneza shot. Wamechukua ma keyboard, wamechukua ma TV, sio manini, wakaingia katika chumba kimoja wanatengeneza mitambo. Hii mitambo hii ndio itawapiga shot ya jamaa. Hiki chumba kilikuwa ni chumba cha majaribio. Sasa ndio wao wameingiza ma television hapa na vifaa yote yenye kutumia umeme. Come on, Thorpe. Come on, Thorpe. Washa umeme tuone. Yes, ma TV yanawaka. Feni zinawaka. Kila kitu kilichoko hapa kinawaka. Anataka kuwavutia wale viumbe wakuje huko. Cha moto kiwakuta. Hebu tuangalie. Jomba anakuja huyo. How long till I get the message? Itachukua muda gani ujumbe upate huyo jamaa aje huko? Mike, mtego tayari tumeshaweka vizuri. Narudia, mtego tumeshauweka vyema. Wewe endelea kule kuwasha umeme, sawa? Mna noma babake, ndio nipo kwenye hallway. Naelekea kule ambako mashine ipo. Anaelekea huko ambako mashine ipo.
Isabella, I feel like this isn't the generator. Isabella, hapa ndani sioni kama kuna generator yote. Vipi? Mjomba kaja huyo hapa. Mlango umefunguliwa, nimeshindwa kujua kuna nini huko. Isabella. Big guys here. Kuna jamaa kubwa limekuja hapa, naona kama vile limeshaniona. That's not possible. Alisema that not impossible. Ni ngumu. Hakuoni huyo. Kuna kama kimvuli fulani hivi anakiona hapa. Isabella, he's looking right at me. Mbona huyu jamaa ananiangalia hivi akankodolea macho? Static. Wewe static. Kaza. The suit block you electrocuted. Static electricity. Wala usiogope, hiyo suit itakusaidia hiyo. Usientanie. Wala tena nakwambia hiyo suit ina kitu kama shoti za umeme. Hata kugusa wewe. Sawa, lakini jamaa linanitazama kweli kweli, sio mchezo. Sasa jamaa anahisi sijui kimvuli chake. Charge. Labda huenda hii nguo haina umeme. Sasa bonyeze sehemu ambayo kuna umeme. What? Don't touch anything metal. Usishike chochote kile. Tulia kama ulivyo. Screw it. Ngoja kwanza usinzae nitania. Oh, kamuona. Kamuona. Kamvamia kamkosa. Anapiga ovyo kamkosa. Oh, bahati yake. Sasa mmoja anakuja huku. Bwana! Jibaba hiyo hapo hiyo. Wamekuja wawili. Wanaona ma TV hapa nini anawaka mafeni nini? Contact front! Kitu. Isabella, where's the generator room? Is this thing following me? Okay, look for door 186. Right! Oh, kuna deki mara anapiga huku, mara anapiga huku, mara anapiga huku, mara anapiga huku. Ni zida. I'm running low! Contact left! Isabella, I'm in. I can hear the big guy coming in. That door is 3 inches of steel. I don't think it's gonna hold. There's no way you can get in. I think I made it. What do I do now? The keys are on the wall. Haya, sasa kuna kitu ambacho alikuwa ameambiwa kwa ajili ya kufungua pale. Kuna funguo ziko kwenye ukuta. On. Kuna deki bwana, funguo ziko nyingi mama, unaenda mbele kuna funguo hapa ya kufungua. Bora sioni. Kuna switch ya kuwasha moto hapa. Wa kuongeza umeme hapa ndani. Kachukua tu. Anajaribu. Reload! Bwana silaha zimeisha. What are they doing? Why aren't they firing at us? Mbona hao jamaa watupige hao, inakuwaje? Holy shit. They're draining our ammo. Labda wanajaribu kuzipima silaha zetu zina nguvu kiasi gani. Ndio maana hata wao wapigi. Sasa wanaamua kupiga vile vifaa vya umeme. Vilivyoanza kupiga shoti, vimeanza kuumiza hao jamaa. Do not shoot the blender! Zikipiga shoti vile vifaa vinawaumiza wale jamaa. Huyu jamaa kila akitumia funguo kashamaliza nyingi hapa, lakini hamna chochote kinachokufunga. Hakuna kingine chenye kufanya wala kufungua kitu. Jamaa anaamua kujitokeza aende akapambana nao moja kwa moja, kakamata mmoja, kapotea. Did he just... Mbona kapotea jamaa yetu? Wametokeza tena hao hapa. Alafu anapigana na mchumba, ni mtoto wa kike. Kitu. Ish. Mama. Nilikuwa piga nikupiga. Kamshika. Wametokea katika varanda. Anapiga huyu. Shit. Dadika anamshika miguu kapotea. Wapi? Wametokea nje wako juu ya dari. Breki zake mimi simwachi huyu. Huyu jamaa kila kifungua wewe vipi? Bwana kila nikifungua hapa naona mafunguo yako mengi nashindwa kufungua bwana. Lakini mimi sina cells conceal. I'm never fucking so. Nasubiria nini? Ngoja nifungue na risasi sasa. No! Bwana ndogo! Mungu wangu. Dunia wapi tena? It is beautiful. It's beautiful. Kuzuri huku. Nyamaza wewe. Kuzuri huku. Kwenu. Wao wamerudi tena kule kule. Kaumia.
Hao jamaa wanapiga risasi tu hapa. Hamna kitu. Kwenye high voltage wanaongeza umeme. Wameongeza umeme. Umeme huo umewaka. Sasa yes. Umeme ulivyowaka wale jamaa kule mbele hawaoni kitu. Wanapata nafasi ama mwana kupiga, wanapiga kweli kweli sio mchezo. Come on, nyanyukeni sasa kama kweli nyinyi wanaume. Jamaa kashika wenzake kapotea. Hey baba, Lieutenant. Wameshakimbia hao jamaa. All clear, Mike. They're gone. Wana clear, wameenda hao jamaa. Huyu mshikaji anamtafuta yuko wapi? Zile shoti zimemuiza mpaka na huyo. Hai, hajamuona. Fasta kakimbia. Ukapigwa mishoti huko. Kachanganyikiwa. Jones. Ai! Ni mimi. Say. Get him? Jamani vipi mmewaua wote? I think we did. Nafikiri tumewaua. Kapotea kiongozi. Chris! God damn it! Kuna deki wamekuja wale jamaa wamempoteza kiongozi. Come on, Mike, let's go. Hebu Mike tuondokeni bwana. Tuondokeni hapa tuweze tena kukaa. Alafu ni ndugu na Mike. Ameshashikiliwa na wale jamaa. Na ndio bosi mwenyewe. Ani ndio mkuu katika hii operation leo. Ameshikwa na wajomba. Jamani nyinyi mnahitaji nini? Mbona sio elewe? Mnataka nini? Alipowekwa tasi na mulika vibaya na shindo hata kujitetea. Anauliza, ni kitu gani nyinyi mnataka jamani? What do you want? Mnataka nini? What do you want? Tell me what you guys want from me. Hebu mniambie mnataka nini kwangu nyinyi? Hey! What do you want? Mnataka nini? Hey! Niambie. Going in and hitting with everything we got. Sasa jamani mimi siwezi nikabaki hapo. Siwezi nikatulia hata kidogo. Ndugu yangu hawezi kupotea kwa nini zako. Utulie unajua ndugu yangu kule kashakwama katoweka lazima nimtafute. LT, wait. LT tulia kwanza. Man, I saw their home. Tulia. Mimi nimeona nyumbani kwao wapi. When she did the alivyonikamata ule jamaa. Niliona bonge la mji. It was shaped like a beach shell. Alafu mji upo kama beach shell. It's peaceful. Alafu ni mji ambao una amani sana. Yeah. Beach shell ndio. Alafu mji wao una amani mno. Hebu niambie unaona kama hivi? Look like this. Yeah. Yes, exactly like that. Fibonacci sequence. Fibonacci inaitwa hiyo. Kwa sababu nini anaambia wewe hujui mambo ya Fibonacci, tulia kwanza. Shells, DNA. That thing. Kitu kama hicho. I was trying to read that language. Sasa hii lugha zao wanaweza kuzifungua. That's your through line. Endelea kufungua sasa. What are you doing? Hiyo inaitwa Fibonacci. Bomb! I don't think it's a bomb. Kwani hilo jamani ni nini? Libomu ama nini? Walipopata jibu ile kitu sasa wanaweza kufungua ule mtambo. Sasa wakataka kujua ni mtambo wa design gani? Ni bomu ama ni nini? Wameweza kufungua sasa ule mtambo. Baada ya ule jamaa kusema kwamba imeweza kuona kama mji mzuri hivi kama beach shell. Na ndipo ikasema Fibonacci. Yes. Wakaandika hayo maneno, mwisho wa siku ule mtambo kule wakaanza kufungua taratibu. Na walikuja kufungua mpaka na madrill, mpaka na mitambo, lakini ilikuwa ni ngumu kufungua. Mwisho wa siku umefunguka wenyewe baada ya kuweza kuandika maneno. We found a bargaining chip. Naona kama vile tumeweza kuona mwili humo ndani. Kuna mwili katika hiyo kitu bwana. Wanafungua milango ili wapate kutoka nje. Baada ya kuweza kuona kuna mtu ndani ya kile kibox. Wanatoka nje, wanaonekana na walikuwa wanasubiria kwa hamu sana na wale viumbe huko nje. Wameshagundua kuna kitu walichokuwa nakihitaji hapo bwana. Walichokiona kule ndani ni mtu wao. Sup? Sup? Oh, just chilling.
Amna noma. Wewe tulia tu kiongozi. Nataka tuzungumze nao jamaa. Chilling. Tulia. Isabella! Isabella! You are up. Sasa Isabella anaitwa atoke nje na kile kitu. Jamaa wamemshikilia kama ndao nje. Isabella anakuja na kile kitu. Bwana, ndani kulikuwa kunaonekana kama kuna mtu na huenda ilikuwa ni pod. Pod ni kitu ambacho kinaweza kikamhifadhi mtu, na hiki kitu kilikuwa kimedondoka kutoka katika sari nyingine. Kwa hiyo kwa bahati mbaya huenda alikuwa amepata ajali huyu mjomba. Alikuwa hajakusudia kudondokea katika huu ulimwengu. Sasa huenda hao wenzake walikuja kumtafuta. Was it a bomb? Sio bomu. It's a life pod. Wanasema ni it is a life pod. Ni kidumwana iwapo kama kuna athari yote inaweza kutokea kwenye ndege ama chombo cha usafiri wa anga, hicho kinaitwa life pod. Kama kwenye meli hivi waga kuna life jacket, kuna life boat. Sasa tuacheni jamaa yetu, la sivyo mkileta ujinga tunamfyeka huyo. Mike, usifanye utani au kwa sababu hujashikwa wewe. Usichezee na maisha yangu bwana. I got this. Anasema I got this. Maybe natwanga stani huko. Aliamua kuacha. Drop your weapons. Oya, wekeni silaha zenu chini. Haitoweza saidia kumpata ndugu yetu. That an order. Akitoka Mike huyu jamaa ndiye anayefuata kutoa amri. Alijaribu kuambia wenzake waweke silaha chini ili waweze kukubaliana na wale mabwana. Inaonekana kwamba wale jamaa hawataki shali, lakini wanatoa amri aachiwe kwanza jamaa yao, ndipo wataweza kumtoa huyo alien. Akampa nafasi aende, yani tayari kashamruhusu aende. Ilikuwa kuna budi na wao pia wachukue mtu wao waondoke naye. Inavyoonyesha kabisa huyu mjomba alipata ajali juu ya anga, akadondoka katika uso wa dunia, na hao washikaji wanakuja kumtafuta mwenzao. Ila hiki kitengo kilifanya kosa kuja kumchukua huyu jamaa na wakuja kumtafiti. Walijaribu kufungua lakini walishindwa kufungua. Hawa jomba walipokuja kutafuta walifahamu kwamba ni hapa, ni walianza kupoteza watu wote ambao walikuwa wameweza kuchukua mtu wao, mpaka wamekuja kuelewana na hawa. Basi hawana ubaya na hii dunia. Wao walichokuwa nakihitaji wampate jamaa yao. Alafu mjomba nani akaonyesha sura yake. Hivi ndivyo alivyo, ni kama mjusi king vile. Woo! Kampa. Hiyo ndo ni saluti za kijeshi kutoka katika jeshi lao. Na hii ni saluti ya jeshi la nchi ya Marekani. Kama wale walitoa saluti yao, basi nao pia walikuwa wanatoa saluti kwa kuwapongeza. Nipigie simu mchumba. Ameshwezi babangu huyo hapo huyo. Yule mchumba ambaye alikuwa anapambana naye alafu akatoeka naye mpaka katika ule mji ambao ni beach shell. Mshikaji akajua kwamba ni binti alafu wenda ni mzuri, akamwambia bwana mtafute. Binti akasema babangu yuko karibu. Bwana chombo chao ndio iko hapo, nafikiri kwamba ile drones yao ile gonga kile chombo pale juu. Lakini huwezi kuona kwa macho ya kawaida mpaka kuonyesha wao wenyewe. Bwana hii ndio Fibonacci sequences ndio. Ndio hiyo inaitwa Fibonacci sequence, mambo ya kitaalamu kidogo. Bwana nafikiri kazi ilikuwa tayari imeshakwisha. Majukumu yalikuwa yameshakwisha. Wameshajua chanzo kilikuwa ni nini, lakini maadui wameshindwa kuwanasa. Maadui waliamua kuondoka, lakini wataenda kupeleka ripoti kwamba ni kitu gani kilichokuwa kimesumbua pale ndani ya Pentagon. Hapa ni Langley katika jimbo la Washington DC.
basi ilibidi waende kutoa ripoti kwa kamanda kile ambacho kimeweza kutokea, na mpaka kile ambacho kimeweza kuwa hapo kwamba ni alien na walipambana nao, na lakini hatimaye waliweza kuondoka na mtu wao na hali imekuwa ni ya kawaida. Bwana, mimi nikiwa naitwa DJ Mark J Machine kutoka idarani Acheche Production, nimemaliza kitu ya nguvu lakini mwisho wa kitu hiki ni mwanzo wa kigongo kingine kitamu kabisa. Niite Acheche Production, niite DJ Mark, niite Acheche kama kawa kama Daz kama kawaida ndani ya pande zile za Kariakoo, Mitali Common Angry.